wa Medi na Wajemi wanavamia mji. Inasemekana waliingia katika mto Frati, waka diversion yale maji, wakapita sehemu nyingine, wakavamia katika ule mji wa Babeli, wakamuua Belshaza, na mtawala wa mwanzo akawa anaitwa Dario Mmedi au anaitwa Darius. Kwa hiyo enzi ya utawala wa Babeli ikawa imeisha, ikaingia enzi sasa ya utawala wa Medi na Wajemi au wanaitwa Medo Persian. Okay. Wakati huo ni mwaka kama 532 BC. Mtazamaji wa channel yetu, hii ni sehemu ya pili ya unabii wa Danieli tukiwa na Sheikh Abubakar Kada kwa ajili ya kufanya tena kipindi kingine. Sheikh, karibu sana, wasalimia watazamaji wetu. Tuingie kwenye mada moja kwa moja. Tuliongelea mwanzo kuhusiana na unabii wa Danieli, lakini tuliingia zaidi Babeli. Kwa hiyo nafikiri leo tutakuwa tunaendelea hapo hapo. Karibu sana mwalimu. Naam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, amma ba'di. Na ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tukiwa katika unabii wa Danieli ambao umetajwa kwenye kitabu cha Danieli 2:1, na nawakumbusha kwamba Nebukadreza mfalme wa Babeli aliota ndoto hii akashindwa kuitafsiri, ikabidi aite wachawi na wanajimu ili waweze kumfasiria ndoto, ikashindikana. Lakini mwisho wa siku tukaona kwamba nabii Danieli akaja akaweza kuitafsiri ndoto hii, na tuliona kwamba ndoto hii ilikuwa ni sanamu kubwa ambayo ina sehemu 5. Sehemu ya kwanza ni kichwa cha dhahabu, sehemu ya pili kifua kilikuwa ni fedha, 3 kiuno cha shaba, 4 miguu ya chuma, na kwenye vidole ni mchanganyiko baina ya udongo na chuma. Lakini tukaona kwamba baada ya kuota ndoto hii likaja jiwe ambalo jiwe hili si kazi ya mikono ya wanadamu, likaipiga ile sanamu, lile jiwe likawa mlima mkubwa likajaza ulimwengu. Kwa hiyo tumeanza kufasiri kichwa katika utawala wa mwanzo wa Babeli Empire, ambao utawala huu ni katika empire kubwa kabisa. Tumeona katika tawala za mwanzo huko, baada ya kuweza kusoma baadhi ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo tumesema kwamba viongozi hawa madhalimu au viongozi waovu, viongozi madikteta, wakati mwingine Mungu huwatumia kama chombo. Japokuwa tumeona baadhi yetu wengine wanasema utawala mbaya bwana, Mungu hahusiki. Ndio. Lakini Biblia inasema kwamba uwema na uovu unatoka kwa Mungu, kusema kwenye kitabu cha Maombolezo. Yes. Alikuwa anasema yeye, alitolea mfano akasema, kwa mfano Musa na wana wa Israeli walikuwa katika mikono ya Farao wakiteseka. Kwani kuna kwamba wale mafarao tukisema walitumiwa na Mungu tutakuwa tunakosea. Mafarao wametumiwa na Mungu. Okay. Mungu huwatumia watu wabaya ili kuonyesha utukufu wake. Na hili nitalieleza leo. Sawa. Au labda ningelianza na hilo kwanza. Unaonaje kwanza? Sawa, tuendelee. Utanisomea kitabu cha Warumi 9:17, utaanzia hapo. Warumi 9:17. Okay. Maana kuna watu huwa pengine wanataka kujifundisha, na mimi sisemi kwamba labda kuchallenge kwao ni kubaya, kuna pelekea watu waweze kujifunza zaidi. Ni Warumi 9:17. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Unaona sasa, Mungu anasema alimsimamisha Farao kwa kusudi. Ndiyo. Kusudi lake nini? Ili jina lake liweze kutangazwa. Yes. Farao endelee kuwa mbishi mpaka kishaangamia, ili atukuzwe Mungu wa nani? Mungu wa Israeli atukuzwe, aonekane ndio Mungu wa kweli. Malizia hapo. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu. Kama ni hivyo basi, Mungu atakaye kumrehemu, akitaka kumrehemu mtu anamrehemu, yani anamhurumia, anampa mambo mazuri, anakuwa mtu mwema. Lakini mtu mwingine Mungu anamfanya kuwa nani? Okay. Kuwa mgumu. Hataki ukweli, hataki haki. Mfanyaji ni nani sasa? Si Mungu huyo? Okay. Kwa hiyo watu wanatakiwa waelewe. Ndio maana tukasema, ukisoma katika Warumi 13 inasema basi kila utawala umetoka kwa Mungu, ikiwa na maana hii. Okay. Kwamba hawa watawala wanapotawala, Mungu hutuletea sisi kama mitihani. Okay. Ili watu adhibu. Si tumesoma? Ndio.
Wana wa Israeli walichukuliwa mateka wakapelekwa wapi? Utumwani. Na si hivyo tu, wao walio kuchukuliwa miaka 400 kule Misri walimfanyia Yusufu uhuni. Wakamuuza kule Misri. Mungu akalipiza kisasi, wakakaa miaka 400 katika hali ya utumwa. Sio walimuuza Yusufu awe mtumwa? Yes. Lakini uzao wa wale waliofanya mambo hayo baadaye nao wazao wao wakaweza kufanyaje? Wakaingia katika nini? Kuwa watumwa, na wakakaa zaidi ya miaka 400. Yes. Katika hali ya utumwa. Si hilo tu, labda niweze kutoa andiko lingine katika kitabu cha Yeremia 43 kuanzia mstari wa 10 mpaka 11. Maana leo tutasoma haya leo. Okay. Kwa sababu lengo letu ni kujifundisha, lakini tunazungumzia utawala wa Babeli huo. Okay. Yeremia? Yeremia 43 kuanzia mstari wa 10. Sawa, mstari wa 10 anasema hivi: Ukawaambie, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, Tazama nitatuma na kumtwaa Nebukadneza, mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitaweka kiti chake cha enzi juu ya mawe haya niliyoyaficha, naye atatandaza hema yake ya fahari juu yake. Kwa hiyo Mungu anamuita Nebukadneza mtumishi wake, na Nebukadneza ni kafiri. Mpagani, anaabudu miungu. Ila kwa sababu wana wa Israeli walimuuzi Mungu, Mungu akamtumia kama chombo chake. Mungu anamuita mtumishi wake. Ushafahamu? Ili aende akafanye kazi, kuondoa jiwe na kuadhibiti watu ambao wanakwenda kinyume na maandiko. Hebu malizia hapo kidogo. Sawa. Mstari wa 11, naye atakuja na kuipiga nchi ya Misri. Watu walioandikiwa kufa watakufa. Nao walioandikiwa kuwa mateka watakuwa mateka. Nao walioandikiwa kupigwa kwa upanga watapigwa kwa upanga. Nami nitawasha moto katika nyumba ya miungu ya Misri na kuziteketeza na kuwachukua mateka. Naye atajipamba kwa nchi ya Misri kama vile mchungaji avaavyo nguo zake. Naye atatoka huko na amani. Naye atazivunja nguzo za Beth Shemeshi iliyoko huko katika nchi ya Misri, na nyumba za miungu ya Misri ataziteketeza. Umeona sasa? Kwa hiyo ataenda Misri Nebukadneza. Akishafika kule Misri, angalia Mungu alivyo, kwamba wale walioandikiwa kufa watakufa, wale walioandikiwa kuchukuliwa mateka watachukuliwa nini? Mateka. Kumbe hata mtu akifa, akiuawa hata na mtu muovu, ni maandiko ya Mungu. Okay. Yule aliandikiwa kuchukuliwa mateka atachukuliwa, aliandikiwa kufa atakufa. Sasa kwamba hata kifo cha mtu kikisababishwa na mtu mbaya, bado tunasema Mungu ndo kaandika. Okay. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo mtawala akiwa mbaya, Mungu ndo kamuandika, Mungu ndo kamkadiria awe hivyo. Kwa mujibu wa maandiko hayo. Na ndio maana hata kule, ukitaka kulijua hilo, mtu anapotaka kufanya ubaya wake pia umeandikwa. Petro alimkana Yesu. Sasa Yesu akasema, kabla jogoo hajawika utanikana mara 3. Petro akaona aliwezekana, lakini jogoo, Petro alivyoulizwa akasema mimi simjui huyu mtu, akamkana mara 3. Na sio hivyo tu, ukisoma katika Injili ya Yohana 6:12 kuhusu swala la Yuda, maandiko yanasemaje? Kwa hiyo hata wakina Trump wanavyosema kwamba wametumwa na Mungu, inawezekana ni kweli. Ndio. Okay. Wametumwa na Mungu, wanafanya kazi ya Mungu ili makusudio ya Mungu yatimizwe hapa duniani. Yohana ngapi? Yohana 6:12. Mstari wa 12 anasema hivi: Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki kisipotee chochote. Naam. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande. Hapana, au haraka. Hapana, sio hiyo, ni hiyo Yohana 17:12. Soma hiyo. Hiyo. Yohana 17:12. Mstari wa 12 anasema hivi: Nilipokuwapo pamoja nao, mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatuza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Kwa Yesu aliwatunza wanafunzi wote alikuwa pamoja nao. Lakini isipokuwa yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Kwa hiyo Yuda kupotea ni kwamba alishaandikiwa na Mungu apotee. Kiongozi akiwa mbaya, hilo ni andiko. Mungu kashaandika kwamba huyu kabla hata hajazaliwa Mungu anamjua kwamba huyu atakuwa muovu na atakuwa mtawala. Labda tuseme Mungu ajui basi. Okay. Kwani Mungu ajui Farao angekuwa mtawala? Alikuwa anajua. Mungu anajua, na ndio maana ukisoma katika unabii kule alimwambia Ibrahimu, uzao wako watatawaliwa katika nchi ya Misri miaka 400. Anaambiwa Abraham, uzao wako utatawaliwa katika nchi ya ugeni miaka 400. Huu ni unabii.
Nenda kwa Yesu kule utaona hata kabla usisome anasema na Bethlehem katika nchi ya Yuda mdogo kamwe kwa mwana kutoka kwako atatoka mtawala atakawachunga watu wangu Israeli. Miaka 700 Isaya anatabiri baadaye anakuja Yesu. Wakati wa Herode makuhani wanakaa wanasoma unabii, unaonekana Yesu alitabiriwa. Hata kile kitendo cha wanafunzi wa Yesu kumkimbia katika Mathayo 26:56, Yeremia alishaandika kule, nitampiga mchungaji sijui na kondoo watatawanyika. Yaani zile mbio za wanafunzi pia zilishaandikwa na Mungu. Sasa jambo gani wewe ambalo unasema Mungu hahusiki? Ukisema Mungu hahusiki na maana wewe hujaelewa, na ndio maana hata watawala wabaya kama tulivyoona kwa Farao katika ile Rumi 9:17, Mungu alimuweka Farao akamfanya moyo wake kuwa mgumu ili Mungu ajulikane kwamba ndio Mungu wa kweli. Kwa hiyo watu wanatakiwa waelewe vipengele kama hivyo. Watu waelewe katika vipengele kama hivyo vya msingi. Mada yetu tunazungumzia utawala wa Babeli. Utawala wa Babeli ni utawala wa kichawi na kishirikina. Na unajimu na mambo ya nyota na mambo chungu mzima ambayo watu hawa walikuwa wanayaamini. Na si hivyo tu, ni kwamba Nabii Isaya vile vile yeye naye aliishi muda mrefu kabla ya anguko la wana wa Israeli katika mji wa Babeli. Anasema katika Isaya 45 tuanzie mstari wa 5. Isaya 45 mstari wa 5. Bwana, kwenye Qur'an tulisoma wiki iliyopita tuliona kwamba hata uchawi wenyewe uliteremshwa katika mji wa Babeli. Ndio. Isaya anasemaje kuhusu Babeli? 47 anzia mstari wa 5. 47 mstari wa 5. Sawa. Anasema, kaa kimya, ingia gizani, binti wa Wakaldayo, maana hutaitwa tena malkia wa falme. Nilikuwa nimekasirika na watu wangu, niliutia unajisi urithi wangu, nikawatia mkononi mwako. Wewe hukuwatendea rehema, kwa wazee uliifanya nira yako kuwa nzito sana. Hapo wanazungumziwa wanane Wakaldayo. Wakaldayo ndio wanazungumziwa katika hizo aya. Nenda aya 12 anasemaje hapo? 12 anasema, simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Kwa hiyo hawa walikuwa wanateka zile nchi kwa kutumia uchawi na uganga. Yaani wakiamini kabisa wakienda kwenye operesheni wanakuwa na wale makuhani. Kuhani kwanza anatabiri, anaangalia nyota kwamba je, vita ianze saa ngapi. Wale wakishatabiri nyota zao ndio watu wanaanza operesheni zao za kijeshi baada ya utabiri na uganga na unajimu. Na hawa hawakuanza leo, na ndio maana ukisoma tangia wakati wa Musa. Unajua Musa alitoka Misri na wana wa Israeli. Ndio. Akawa anakwenda katika nchi ya ahadi, lakini njiani walipita kwa mataifa mengi sana. Mpaka wakafika Midian. Midian ni kina nani? Ndugu zao wana wa Israeli, ni watoto wale wa Ibrahimu ambao wenyewe walizaliwa na Ketura. Kuna mtu anaitwa Midian. Ndio. Kwa hiyo walizaana wakawa nchi. Sawa. Kwa hiyo kuna kipindi wakati wa Israeli wanapita huko maeneo ya Midian, karibia na Misri au karibia na Jordan, yule mtawala ambaye alikuwa anatawala pale alipoona wana wa Israeli walivyokuwa wengi, wanakuja akasema ile jeshi la hatari kabisa. Kwa hiyo wakatuma watu kwenda Iraki, Babeli. Kwenda kumkodisha bwana mmoja anaitwa mchawi, gwiji wa uchawi anaitwa Balaamu. Huyu mwamba huyu ambaye humu katika mafundisho ya baadhi ya Kiislamu na katika Israeliati wanamuita kisisina. Huyu bwana alikuwa ni mchawi na alikuwa ni gwiji hasa. Na tutasoma habari zake. Hata kuna baadhi ya masimulizi wanaosimulia hao watu wa kale wa Iraki na wasimuliaji wa Kiyahudi wanasema huyu bwana wakati wale malaika walivyoteremsha uchawi katika mji wa Babeli, huyu bwana aliumaster ule uchawi wote. Akawa anafanya uchawi na akawa bingwa kupiga ramli. Inasemekana kuna wakati alienda kujenga katika bonde fulani hivi, katika mto Frati. Akaenda akawa anajenga nyumba. Wakati anajenga nyumba, Mungu akamleta malaika Gabriel katika umbile la kibinadamu. Akawa anamuuliza, bwana unajengaje hapo wakati ni mkondo wa maji? Mvua ikinyesha hapo maji yanapita, wewe unajengaje hapo? Akasema hapa nishapiga ramli yangu. Kuna miaka zaidi ya 10 mvua hakuna. Kwa hiyo ukifika mwaka huo haja yangu itakuwa ishaisha. Yule mtu akaondoka ni malaika. Akaenda kwa Mungu akamwambia, bwana Mungu, yule mwamba anajenga kwenye ile bonde. Mungu akasema nitaleta mvua.
lakini kamwangalie kwanza. Alivorudi akakuta yule bwana anabomoa. Sasa kama mbona ulikuwa unajenga sasa hivi unabomoa? Akasema wewe ushaenda kumwambia Mungu, nishapiga ramli yangu tena nishaona unaenda kumwambia Mungu. Ndio Mungu akaona uchawi umekuwa mkubwa sana katika mji wa Babeli. Sasa bora uchawi huu ni upunguze, ndio akamtuma malaika akaenda akachukua kile kitabu akaondoka nacho. Haya masimulizi wanasimulia wenyewe katika masimulizi yao ya Kibabeli, na baadhi ya Israeliati masimulizi ya Kiyahudi wanasimulia haya. Lakini wanamaanisha nini? Kuonyesha kwamba hawa watu walikuwa ni magwiji katika masuala ya uchawi. Na ndio maana hata Musa alipokuwa anatoka na wana wa Israeli, alipofika Midiana, yule mtawala wa Midiani ikabidi amtafute huyu mtu anaitwa Balaam ili aende akawaloge wana wa Israeli. Ndio unasikia ule msemo wanasema hakuna uchawi katika Israeli, kwamba Waisraeli hawalogeki. Sababu yake ni aya hii. Hebu nisomee Hesabu 22 mstari wa 7. Kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 7, alitumwa huyu mwamba. Huyu mwamba alitoka Mesopotamia, ndio Iraki huko Babeli. Kukuonyesha watu walikuwa wanatisha katika fani hizo za uchawi, na ndio maana Qur'ani ikasema hata uchawi wa mwanzo uliteremshwa katika huo mji wa Babylon. Tusomee. Sawa, basi njoo wewe na kusi unilaanie watu hawa. Maana wana nguvu kunishinda mimi. Dio. Labda nitaweza tupate kuwapiga niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua kuwa yeye umbarikie ubarikiwa na yeye umlaanie hulaaniwa. Yaani huyu jamaa eti akimbariki mtu kabarikiwa, akimlaani mtu kafanyaje? Amelaniwa. Tuendelee kidogo hapo. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikia Balaamu, wakamwambia maneno ya Baraki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Kwa hiyo hawa mabwana wakapewa pesa ya uganga. Unajua ukienda kwa mganga lazima uwe na hela, au uwe na kuku, uwe na mbuzi, chochote kile. Ndio. Kwa hiyo wakachukua gharama, usiondoke hapo. Sawa. Wakachukua gharama za uganga, wakaenda kwa nani? Kwa huyo Balaamu huyu. Ndio. Ili huyu aweze kufanya kazi ya kuwadhibiti na kuwaroga wana wa Israeli. Basi wakawa wamefika pale, walipofika pale wakakabidhi zile amana. Lakini yule bwana akasema hapana, mimi nitabidi nilale, nimsubiri Bwana mpaka Bwana aniambie. Ajabu, sasa mganga huyu anawasiliana na Mungu moja kwa moja, eti mpaka Mungu ampe taarifa. Sawa sawa. Mganga wa ajabu, sio? Yaani mganga huyu eti Bwana atakavyoniambia. Ina maana huyu sijui alikuwa na nguvu mpaka alikuwa anaongea na Bwana. Tupe habari. Sawa, anasema akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulionao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Baraki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Ndio. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Baraki, nendeni zenu hadi nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Umeona sasa, mganga huyu gwiji Mungu anamzuia asiende. Ina maana alikuwa ni mganga lakini vivyo anawasiliana na Mungu. Anawasiliana na Mungu. Lakini sasa ingekuwa labda kwenye Qur'ani ingekuwa na utata kidogo kwamba mganga huyu anaongea na Yehova, nafikiri tungeshambuliwa kidogo hapa na ndugu zetu. Lakini tumeona kwenye Biblia mganga huyu anaongea na Mungu, na ni mpiga ramli, na ni gwiji huyo, na ni mchawi, ya Biblia ilivyosema. Lakini bado anaongea na Bwana. Bwana anaambia, Bwana wanashauriana kabisa na Mungu Yehova. Sio ndio? Kwa hiyo Bwana usiende, watu wamebarikiwa. Yasemekana huyu bwana, ukisoma katika kitabu cha Hesabu hicho alikaidi wakati fulani, akaenda akiwa amempanda punda aligoma. Okay. Mungu akaleta malaika akakaa njiani, alivyokuwa anajaribu kupita punda akagoma kwenda, akampiga punda kumlazimisha aende mbele. Punda akasema, mimi Bwana unanipigia nini mimi? Punda akasema kwenye Biblia, ni katika wanyama wale kuzungumza katika kitabu cha Biblia. Kwa hiyo hapa alikuwa anaonyesha nini? Kwamba hawa wa Babiloni walikuwa ni watu wachawi, tangia historia yao na unajimu na uganga wao waliofanya. Kwa hiyo kimsingi nataka kusema nini hapa? Nataka kusema kwamba walikwenda mpaka nchi ya Israeli kama tulivyosoma ile siku. Walipofika pale, jambo la kwanza walilofanya ni kwamba waliwachukua mateka wana wa Israeli. Waliwachukua mateka wakawapeleka Babeli. Na zamani kulikuwa kuna kanuni za kivita.
Ukienda katika mji ukichukua mateka wanaume, wanawake wote wanakuwa ngawira. Wale askari wa vita wanagawana wale wanawake. Na wale huwaoi. Tuelewana vizuri? Wale wanawake wanaotekwa vitani kwenye Qur'an wanaitwa wama malakati aymanukum, wanaitwa watumwa au wajakazi. Hawa watumwa au wajakazi walikuwa ni halali. Labda nikupe mfano. Yakobo alioa wanawake wawili, mtu na dadake, Raheli na Lea. Lakini alikuwa na wajakazi wawili, Bilha na Zilpa. Lakini tunaona huyu Raheli alivyokuwa azai, Yakobo alikuwa anawaingilia wale wafanyakazi wale wajakazi wake. Kwa sababu kisheria ni halali wale. Ila unakuwa hujawaoa. Yaani hujawaoa, lakini wale watumwa ambao ni wanawake wanakuwa ni halali wa yule mwanamume ambaye anawamiliki. Yaani maana yake inakuwa sio wanandoa, lakini sio kama unazini nao. Kwa sababu ni mali yako, mtumwa ni mali yako wewe. Kwa hiyo unammiliki wewe. Kwa hiyo ni halali yako. Ndio maana ilikuwa ni halali kuwaingilia hata bila kuwaoa, kwa sababu wewe ndio unammiliki. Maana yake hata kule kwa hata tukiangalia kule kwa Ibrahim na sawa, Sara na yule mjakazi wao. Tunaona kule kwa Hajiri Misri. Acha hapo, Sulemani alikuwa na wake 700. Na masuria 300. Masuria wanakuwa ni halali. Ndio hao masuria, neno suria kwa Kiarabu maana yake ni usara, aliyetekwa vitani. Mateka, suria maana yake mateka. Kwa hiyo Sulemani alikuwa na wake 700 na masuria 300. Wote wale wake zake anawaingilia. Kisheria imeruhusiwa na Mungu mwenyewe. Nisomee Kumbukumbu la Taurati 20 mstari wa 10. Kumbukumbu la Taurati 20 mstari wa 10 inasemaje? Vitu vingine hivi lazima watu wavielewe vizuri sana. Unaposongea karibu na mji kwenda kupigana juu yake, ndipo utakapowapigia ukelele wa amani. Itakuwa utakapo kujibu kwa amani na kukufungulia, ndipo watu wote watakaoonekana humo watakufanyia kazi ya shokoa na kukutumikia. Ukivamia mji ukawapiga ukawatisha wale watu wakajisalimisha, wanaume wote wanakuwa watumwa. Wanafanya kazi ya shokoa, yani kazi ngumu ya kutumikishwa, ndio kazi ya shokoa. Na kwamba hautaki kufanya amani nawe, lakini utafanya vita juu yako, ndipo uhusuru, ndipo utauangamiza huo mji. Ukishauangamiza inakuwaje? Na Bwana Mungu wako autiapo mkononi mwako, mpige kila mume aliyemo kwa makali ya upanga, lakini wanawake na watoto na wanyama wa miji na vilivyo mjini vyote, navyo ni nyara zako zote, uvitwae viwe mateka kwako, nawe utakula nyara za adui zako alizokupa Bwana Mungu wako. Maliza. Utaifanyia vivyo hivyo miji yote iliyo mbali sana nawe, isipokuwa miji ya mataifa haya. Lakini katika miji ya mataifa haya akupayo Bwana Mungu wako kuwa urithi, usihifadhi kuwa hai kitu chochote kipumzikacho, lakini uangamize kabisa Mhiti na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, kama alivyokuamuru Bwana Mungu wako. Kwa hiyo wale wanawake walikuwa wanachukuliwa mateka. Wakitachukuliwa mateka, hata mali zao na wale wanawake ni halali. Ila hao makabila ya Kikanani yanayotajwa hapo, kwa sababu walikuwa ni wapagani, walikuwa waabudu masanamu, hawa hawatakiwi. Na ndio maana hata sheria ya Kiislamu inasema msiwaoe wanawake washirikina, waabudu masanamu. Sisi Waislamu haturuhusiwi. Mwanamke muabudu sanamu haruhusiwi. Kwa sababu huyu ukimooa ataambukiza watoto wako, wao watakuwa wanaabudu masanamu. Lakini wanawake wa Kikristo na Kiyahudi, Waislamu wameenda wamepigana vita, wameteka, wale mnawaoa wanakuwa wake zenu. Kwa hiyo hata ile sheria ya wake wanne ni sheria ya wanawake waungwana. Oweni wake wanne, mwisho ni wale waungwana. Wale wanawake waliotekwa vitani, wale hawana idadi, hata ukiwa nao 20 wote ni wake zako. Kama ilivyokuwa kule kwa manabii. Tulivyoona hilo, watu lazima walijue hilo. Na sheria hii ikitumika na watu wote. Kwa hiyo wana wa Israeli walitekwa na mfalme wa Babeli. Tumesoma Danieli moja juzi, alikwenda kule wakaangamiza mji. Sheria ni hizo kanuni zamani. Wanaume wanatekwa, wanawake wanachukuliwa ngawira, wanaondoka. Na uelewe wazi, kutoka Israeli mpaka Iraki ni miezi 4. Watu wanatembea kwa miguu.
na hawa askari ni washenzi, dini hawana. Kwa hiyo wale wanawake waliotekwa maskini wanachagua wanawake warembo, wanalala nao. Okay. Pengine mbele ya wanaume zao. Hii ni adhabu kubwa. Sawa. Ni adhabu kubwa ambao hawa watu walikuwa wanaipata, wana wa Israeli, na haya yote yaliwafika baada ya wao kumkataa Mwenyezi Mungu na kuanza kufanya ibada ya masanamu kule Yerusalemu. Kwa hiyo Mungu akamtuma huyu Nebukadreza kama mtumishi wake. Kwa hiyo wana wa Israeli walichukuliwa wakapeleka. Fikiria mwenyewe jinsi safari hiyo ilivyokuwa ngumu, yani kutoka Israeli tena kwa miguu. Bora wenzetu wale wenye majeshi yao pengine labda wanatembea juu ya ngamia, wanatembea juu ya farasi. Nyie mmefungwa kamba mikononi na miguuni, wanakiu maskini, wanakatiza jangwa kuanzia Syria wafike mpaka Iraki. Zaidi ya miezi 4. Kwa hiyo Wayahudi ni katika jamii ambazo zimepata shida sana. Ni katika jamii ambazo zimepata shida, wameteswa Misri, wameteswa na Babeli. Empire zote zimeenda kuwapiga hawa watu. Wanatia huruma sana, na ndio maana wakati mwingine nikiona wenyewe sasa hivi wanavyofanyia unyama wa Palestina hali ya kuwa wameteswa na wamesahau juzi tu kule Ulaya wazungu waliwakunguta sana. Okay. Na leo wazungu kuficha maovu yao wanajifanya eti leo wanawapenda Wayahudi. Mbona juzi tu mmeuoa milioni 6 huko Ulaya? Na walikuwa wanapigwa nchi zote. Uingereza walifukuzwa mwaka 1300, Ujerumani wakafukuzwa, kila sehemu walikuwa wanafukuzwa, ndio wengi walikimbilia Urusi. Ndio maana watu husema Urusi Wayahudi ni wengi sana. Kwa sababu ni kama ardhi yao ya makimbilio. Kwa hiyo Wayahudi walipata mateso, waliteswa sana, na ndio maana hata ukisoma kule katika Zaburi 137 mstari wa 1 mpaka wa 6 wanazungumza mateso ambao walikuwa wanayapata wakielekea katika nchi ya Babeli. Naomba unisomee hiyo Zaburi ya 137 mstari wa 1 mpaka wa 6. Sawa. Mstari wa 1 anasema hivi: kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Yani sasa hapa washatekwa, washafika Iraki katika mto Frati. Wamekaa katika pembezoni mwa ule mto wa Babeli, na angalau sasa wanakunywa maji, wanapumua, wanasema hapo ndipo walipoikumbuka Sayuni. Sayuni ni nini? Sayuni ni ule mlima ulioko Israeli ambao unaitwa mlima Sayuni. Na hata hawa kina Netanyahu na wenzake wanaitwa Wazayuni kwa sababu ya huu mlima Sayuni. Okay. Ni mlima wa Bwana, huitwa jina lingine, ambapo hapo ndio usemwa Mungu ameweka makao yake makuu pale. Lakini ile eneo ndio eneo ambalo Waislamu wamejenga msikiti, Dome of the Rock wamejenga. Okay. Ule msikiti wenye kuba la dhahabu Waislamu wamejenga pale katika ile nyumba ya mwamba, ambayo eneo hilo ndio Waislamu huamini mtume alikwenda wapi? Miraji. Kwa hiyo Wayahudi wamefika Babeli, wanatumikishwa hapo, wanakumbuka Sayuni. Endelea hapo. Sawa, anasema mstari wa 2, no. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka tuwatumbuizie. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Kwa hiyo walikuwa wanachukua wale Wayahudi ambao walikuwa wanajua kupiga vinanda, maana Wayahudi walikuwa ni mabingwa wa kucheza. Ndio. Unaonaga wakikaa sehemu wanacheza, wanakaa duara hivi wanacheza kama wanarukaruka ile, wakipiga vinubi sana. Kwa hiyo walikuwa wanachukua wakati fulani, wakishika wale askari wa Kibabeli wamechoka, wanaambia bwana, hebu chukueni vinanda tupigieni. Wayahudi wanatumbuiza, wanaimba pale, lakini wakati yoyote yanatokea hawa wanakumbuka kwao. Nyumbani ni nyumbani shekhe. Wewe ukitaka kulijua hilo, nenda nchi za watu, uone watu wanavyonyanyasika. Umesikia leo huko South Africa watu wanavyopigwa huko, wale wageni wa Afrika wenzetu, lakini wale wa Afrika wa Afrika Kusini wenye wivu wanawapiga wale wa Afrika wenzao ili waondoke kule. Kuona kwamba wanachukua kazi zao. Kwa hiyo mtu anachezea kichapo mpaka anakumbuka nyumbani kwa kama ni Temeke, ni Manzese, ni Magomeni, wakati anachezea kichapo lazima atakumbuka nyumbani. Ndicho kitu ambacho kiliwapata Wayahudi. Yaani haya yote ni mitihani ambayo Mungu anawapa ili mradi wao waweze kumkumbuka nani? Kumkumbuka Mungu. Malizia hilo andiko. Mstari wa 4, twawezaje kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Nikikusahau Yerusalemu, mkono wangu wa kulia na upooze. Ulimi wangu na ugandamane, na kakala kinywa changu nisipokukumbuka. Nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu. Bwana, uwakumbuke wana wa Edomu siku ile Yerusalemu ilipotekwa,
kwa namna walivyosema, bomoeni bomoeni hata misingini. Kwa hiyo wakati wanavunja ile hekalu ndio wanasimulia hapa, wanasema bomoeni, yani hata msingi uvunjwe, foundation isibaki. Unaona Wababeli walivyokuwa washenzi? Wakati wanavunja hekalu wanasema bomoa mpaka msingi, usibaki hata msingi hapo, vunja. Hatutaki Mungu mmoja aabudiwe hapa. Hapa ibada inayotakiwa ni ibada ya masanamu, kuabudu miungu ya Babeli. Malizia. Binti Babeli uliye karibu na kuangamia, heri atakayekupatiliza ulivyotupatiliza sisi. Waisraeli wanaomba dua eti Mungu awapatilize hawa ambao waliwafanyia kila namna na kila namna. Kwa hiyo tuseme Nebukadneza alifanikiwa. Nebukadneza alifanikiwa, aliwateka Wayahudi, alipiga nchi nyingi akaziangusha. Utawala wake ukawa ni empire kubwa sana ambayo imetawala sehemu kubwa ya ulimwengu. Lakini Nebukadneza alikufuru. Unajua madaraka wakati mwingine humfanya mtu akajisahau. Mtu akipewa madaraka anatakiwa mnyenyekevu. Kwa sababu Mungu anakupa madaraka, watu wanakutii, askari wanakulinda, mtu mwingine usahau kwamba kuna kesho. Na ndio maana Danieli yeye alisema kwamba Mungu anampa mamlaka mtakaye na anamvua mamlaka mtakaye. Kwa hiyo baada ya jambo lote hii bwana akawa na nguvu, akawa na dola yenye nguvu, utawala wa Babiloni huu. Baadaye bwana alivyokaa akauona mji wake aliojenga, mji wa Babeli, maana ilikuwa ni bonge la mji umezungushwa ukuta. Ndiyo. Mji ambao ulikuwa una kila kitu ndani yake. Wanasema aliweka akiba ya chakula ya kula zaidi ya miaka 20. Alafu chini ya zile kuta ndio unapita mto Frati. Kwa hiyo ni mji ambao ulikuwa una neema nyingi. Watu wamekaa ndani ya kuta, wamekaa kwa amani. Sasa huyu bwana akakufuru, akamkufuru Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Danieli sura ya 4 aya ya 30. Sawa. Mstari wa 30 unasema hivi. Naam. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliojenga mimi, uwe makao yangu ya kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Yaani anasema mji huu ndio nimeujenga uwe makao ya kifalme? Ndiyo. Nimeujenga kwa uwezo wa nguvu zangu. Hakurudisha utukufu kwa Mungu. Okay. Kitaalamu unasema kwamba Mungu ndiye amenipa nguvu, alinipa nguvu nijenge mji huu, ni Mungu. Okay. Yaani unatakiwa ujishushe. Okay. Na ndio maana hata manabii walikuwa wanaswali, wanamuomba Mungu tusamee dhambi zetu. Ile ni katika hali ya kujishusha. Hata kama una dhambi unasema hivyo kwa sababu unajishusha mbele ya Mwenyezi Mungu. Okay. Ndio maana hata Petro alipoenda kuvua ile siku baada ya Yesu kufufuka, Biblia inavyosema, japo si Waislamu watuamini hilo, lakini nanukuu tu kwa maana hiyo, Yesu akawatokea wakati wanavua shakosa kitoweo. Okay. Yesu akasema rusheni nyavu, wakarusha nyavu, wakapata samaki wengi sana. Wakaenda wakaoka, ndio Yesu kule akawa anamkabidhi Petro majukumu. Okay. Ushafahamu? Yeah. Lakini Petro mwisho alisema mimi ni ondoka kwangu maana mimi nina dhambi. Kwa hiyo mtu kusema ana dhambi wakati mwingine lazima binadamu awe hivyo, wajishushe. Lakini wewe Mungu amekupa uwezo, umepata mali, unasema umezipata kwa akili yako. Na wale ambao hawana mali wote hawana akili, wewe ndio una akili. Umejenga nyumba nzuri, una gari nzuri, unaona wote ambao hawana akili. Ndio Nebukadneza anasema huu mji nimeujenga kwa nguvu zangu mimi na kwa akili zangu mimi. Endelea, maandiko yanasemaje? Sawa, anasema hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako. Kwamba wewe sasa maneno unayaongea wewe, Mungu ameondoa ufalme kwa kufuru yako hiyo ya kujifanya kama ndio una uwezo, una kila kitu, umejenga mji kwa uwezo wako. Basi unaambiwa hivi, sikiza maneno vizuri, ufalme umeondolewa kwa sauti inatoka mbinguni. Endelea. Nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa mwituni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Kwa hiyo utakapojua sasa, utafukuzwa, utakwenda porini mpaka utakapojua Mungu humpa nani? Mtu. Afanyeje? Ufalme. Amtakaye yoyote. Yes. Kumbe ufalme unatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale wanaohoji si Farao kapona nani ndio ujue ni Mungu. Huyu bwana ni kafiri, haamini Mungu, lakini mamlaka hayo Mungu kampa. Kwa hiyo anaambiwa ataadhibiwa. Atafanywa kuwa kama mnyama, kama ng'ombe, atakula majani. Angalia Mungu adhabu aliyompa.
amekuwa kama mnyama, akaota manyoya mwilini, akaenda akawa anakula majani kama ng'ombe porini huko, kwa kujisifu kwamba yeye ndio mwenye uwezo juu ya kila kitu. Malizia ile andiko. Anasema saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza, alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ulilowa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Unaona alivyokuwa mtu hatari, yani amekuwa na makucha marefu, amekuwa na manyoya mwilini. Mungu anamwadhibu kwa kufuru yake ya kujiona kwamba ana uwezo. Yale yote aliyofanya ni yeye, sio Mungu. Malizia andiko. Baadaye alikiri akamkubali Mungu huyu bwana. Malizia hapo kidogo chini. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi, na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu. Naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe? Unaona sasa hapa amekiri sasa. Baada ya kuadhibiwa na Mungu, akawa kama mnyama, akala majani kama ng'ombe, akaota manyoya, baadaye fahamu zikamrudia, akasema kwa hakika Mungu yupo. Na mkubali Mungu, yeye ndio kila kitu. Kama alivyosoma hapo, Nebukadneza akakubali Mungu. Kwa lugha nyingine tumesema hapo amesalimu amri. Ndiyo. Amesalimu amri, amejisalimisha kwa Mungu. Sisi katika Uislamu tunasema al-Islam, amekubali Uislamu. Ndio maana kujisalimisha. Maliza hapo. Ameslimu. Basi wakati huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Basi mimi Nebukadneza na muhimidi mfalme wa mbinguni, na mtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuadhiri. Kwa hiyo Nebukadneza alikubali mwishoni, alimkubali Mungu wa kweli. Akaacha upagani, akawa mtu wa Mungu. Lakini mwanzoni alikuwa mtu mbaya. Sasa Nebukadneza baada ya jambo hili kumtokea, ndio hali kama hiyo imekwenda, yeye amekufa mtu wa Mungu. Lakini sasa kimbembe akaja baada ya kufa Nebukadneza, sasa kaja mwanawe. Anaitwa hapo, bado tupo katika kichwa cha dhahabu. Kichwa cha dhahabu hapo. Kaja mwanawe sasa. Ndiyo. Kwa sababu yeye ndio kichwa cha dhahabu huyo. Mwisho tumeona amemkubali Mungu. Ndiyo. Sasa baadaye anakuja mwanawe kutawala, lakini mwanae anaendeleza wembe ule wa miungu ya uongo. Anafuata mila na desturi. Danieli sura ya 5 aya ya kwanza mpaka 29, hapo tutamalizia kukielezea kichwa cha dhahabu kwa siku ya leo. Siku nyingine ukija tutazungumzia kifua cha fedha. Haya, twende hapo katika Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza. Tuanzie hapo. Danieli 5:1. Ndio. Mfalme Belshaza aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya hao 1000. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lilokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Unaona sasa ameandaa karamu kubwa. Belshaza huyo mtoto wa nani? Mtoto wa Nebukadneza. Karamu imeiva, yani imekolea hapo. Sasa hapo alichofanya ni nini? Amekusanyika yeye na wale wakuu wa majeshi, majemedari, wake zake na masuria. Sio umeona hapo? Wake na nani? Masuria. Masuria ndio kokobini kwa kizungu wanaitwa hao, ambao wao wanakuwa si wake rasmi, lakini wale watumishi waliotekwa kwenye mavita, wengine watumwa, wote ni wake wa mfalme. Sawa. Lakini hana adabu huyu bwana, akaenda kuchukua vyombo vya dhahabu ambavyo alivichukua katika nyumba ya Mungu kule Yerusalem. Akaamuru viletwe pale ili anywe pombe. Yeye na wake zake washalewa. Unajua watu wakishalewa pombe wanakuwa wana akili. Sio wote lakini wengine, unajua kuna watu wanatofautiana. Kuna mtu mwingine akinywa pombe anakuwa mwendawazimu kabisa. Sawa. Lakini mtu mwingine anataka lewa pombe akawasha gari akaondoka akafanya shughuli zake. Wengine wanakuwa na matatizo. Kwa hiyo wamekaa wakachukua vyombo vya Mungu kutoka Yerusalemu vya dhahabu vile, akaamuru viletwe pale. Twende tumalizie andiko hilo. Anasema basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Tuendelee.
Wakanywa divai wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Yaani walivyokunywa wakalewa wakaanza kusifu miungu ya fedha, miungu ya shaba, miungu ya chuma. Baada ya kumsifu nani? Mungu ambaye alimnyosha baba yake, na huyu anajua kabisa baba yake aliadhibiwa kwa sababu ya kiburi chake. Haamini huyu mwanawe tena. Anasifu miungu bwana, miungu ya mawe, miungu ya chuma anaisifu. Pale Mungu hapo hawezi kufurahi. Endelea. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme mahali palipokielekea kinara, naye mfalme akakiona kiganja cha ule mkono ulioandika. Sasa wakati wanakunywa wanafurahia, wanatumia vyombo vya Mungu katika nyumba ya Yerusalemu, wakaona kimekuja kitanga cha mkono. Kama unaweza kukimbia. Kitanga kimekuja, yani chenyewe kipo, hakina mkono, alafu kinaandika ile sehemu yenye taa. Unajua zamani walikuwa na ile mitaa kama mienge ile. Ndio. Kulikuwa kuna umeme, wanasimamisha ule mwenge, lakini yale makasiri yamejengwa vizuri. Yalikuwa yana maplasta, yamejengwa vizuri, yanasakafiwa vizuri, ni sehemu nzuri. Kwa hiyo Nebukadneza akaona kimekuja Belshaza, kitanga cha mkono kimekuja ikawa kinaandika karibia na ile taa. Kikaandika maandishi gani? Twende kazi. Okay. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Naam. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na utukufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Sasa yale maandiko yameandikwa ukutani, lakini sio lugha ya Kiaramaiki ambayo lugha ya Babeli. Yaani yajulikani lugha gani? Imeandika ukutani. Huyu bwana haamini Mungu. Ikabidi aite waganga, akawaita Wakaldayo na wachawi. Ndio. Waje wamtafsirie ile maandiko. Sawa. Basi wakaingia wote wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Twende. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi Malkia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, mfalme uishi milele, fikra zako zisikufadhaishe wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo, ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Basi wakasema aitwe Danieli. Mkewe anamjua Danieli. Ndiyo. Huyo kijana crown prince pengine hata amjui, anaishi ikulu, anakula vizuri, ajui kwamba kuna mtu kama huyo, lakini mkewe anajua taarifa za Danieli. Okay. Kabila akasema kuna mtu huyu, wakati wa baba yako alipokuwa hai, huyu bwana aliwahi kumsaidia baba yako, alipata kadhia ya ndoto. Okay. Belshaza akasema aitwe. Danieli akaitwa. Okay. Alipoitwa pale akahudhuria katika ile hadhara. Danieli akafanyaje? Twende tumalizie. Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme. Naam. Na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiwe Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huku toka Yerusalemu? Danieli akasemaje? Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu, wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake. Lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na utukufu wa dhahabu shingoni mwako. Nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Kwa hiyo sasa akapewa bwana kunitafsiria maandiko, utakuwa mtu wa tatu. Ina maana hapo baada ya mfalme mwenyewe kuna waziri mkuu. Ndiyo. Ukitafsiri maandiko unakuwa mtu wa tatu. Ushakuwa bosi tena. Na hapa kitu kimoja nataka muelewe, Wayahudi wana hiyo kisimati.
Okay. Kwenye empire zote wanakuwa watu muhimu. Okay. Hata huko Marekani kwenyewe ukienda huko katika baraza la pengine wale ma CIA, ma FBI, utakuta Wayahudi wamejazana kule. Sawa sawa. Wana vipaji vikubwa. Kwenye ukweli lazima tuseme. Okay. Wana vipaji, wamo na ndio kwenye majeshi wale maofisa wengi ni wao. Huko Marekani, na si kwamba walianza zamani, angalia tangia wakati wa Yusufu. Kweli. Yusufu ameenda kule akatafsiri ndoto akawa bosi. Sawa. Huko wakina Danieli, angalia kule Iraki, tutaona baadaye wakati wa utawala wa Wajemi yule mwanamke anaitwa Esther. Okay, ndio. Ambaye alitumiwa kama jasusi baadaye akafanya kazi ya kuwaokoa Wayahudi ndani ya utawala. Kwa hiyo ni watu ambao kidogo wako vizuri kwenye nyanja hiyo, wana vipawa sana. Kwa hiyo basi hilo likawa limejitokeza. Tuendelee kidogo hapo. Sawa. Kwa habari zako mfalme, ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako baki nazo wewe mwenyewe, na thawabu zako mpe mtu mwingine, lakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Danieli kashajua kwamba jambo lishaharibika. Sasa hizo zawadi unataka kunipa sio na cheo, baki nacho. Mimi dara sina haja nacho. Lakini mimi nitakutafsiria maneno. Akasemaje? Kwa habari zako mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako ufalme na ukuu na fahari na utukufu. Na kwa sababu ya ule ukuu aliyompa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake. Aliyetaka kumuua alimuua, na aliyetaka kumwacha hai alimwacha hai. Aliyetaka kumtukuza alimtukuza, na aliyetaka kumshusha alimshusha. Lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi. Alishushwa katika kiti chake cha enzi, nao wakamwondolea utukufu wake. Akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu. Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukaloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, na ya kuwa humweka juu yake yeye amtakaye awaye yote, na wewe mwanawe Belshaza hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote. Kwa hiyo huyu kijana alikuwa anajua kila kitu, ila alikataa. Kibri tu. Sio kwamba alikuwa ajui. Hata ile taarifa ya mke wake yule Malikia kusema kuna Danieli, sio kwamba Danieli alikuwa mjui. Okay. Ile alikuwa anampotezea, na alikuwa anathamini miungu yake. Na ndio maana sikia maneno yake anasema, ndani yako kuna miungu inakaa. Okay. Sasa Danieli walikuwa na miungu. Walikuwa wanaabudu Mungu mmoja, lakini anataja miungu, kwa hiyo haamini kwamba kuna Mungu mmoja. Sasa yeye anaamini kuna miungu wengi. Endelea. Bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea. Nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kiganja cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake. Na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya. Yameandikwa maandiko gani? Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Kumbe maandiko yaliandikwa Mene, Tekeli na Peresi. Nini maana ya maneno haya? Twende kazi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii. Mene manake Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Kwa hiyo ile neno la kwanza Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Endelea. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Ufalme wako umepimwa katika mezani ukaonekana una mapungufu, ndio. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Kwa hiyo ufalme wako umeanguka, wamepewa Wamedi na Wajemi. Wamedi ndio wao Wakurdi. Okay. Wajemi wa Irani. Okay. Kwa hiyo ufalme wako umegawanyika, umepewa Wamedi na Waajemi. Maliza andiko. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake, ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Ndio. Usiku huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa. Na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa ni miaka 62. Kwa hiyo wakati wanafanya karamu yao ya kujinafasi kunywa pombe, kumbe Wamedi na Wajemi wanavamia mji. Inasemekana waliingia katika mto Frati, waka diversion yale maji, wakaipitia sehemu nyingine, wakavamia katika ule mji wa Babeli, wakamuua Belshaza,
na mtawala wa mwanzo akawa anaitwa Dario Mmedi au anaitwa Darius. Kwa hiyo enzi ya utawala wa Babeli ikawa imeisha, ikaingia enzi sasa ya utawala wa Wamedi na Wajemi au wanaitwa Medo Persian. Okay. Wakati huo ni mwaka kama 532 BC kabla ya kuzaliwa Kristo. Kwa hiyo ukaja utawala wa Medi na Wajemi, ukaanza kutawala ambao ni mwaka 532 BC, ndio utawala wa fedha huu ambao ni sehemu ya pili ya ile sanamu ambayo mfalme Nebukadreza aliiona. Kwa hiyo nitaishia hapa kwa leo. Tayari nishazungumza upande wa kichwa. Nitakuja sasa kuzungumza awamu ya tatu, awamu ya pili ambao ni utawala wa fedha kwenye ile sanamu ambao ni utawala wa Medi na Wajemi. Tutaanza kuzungumzia katika kipindi kijacho. Hii ni sehemu ya pili. Kwa hiyo tunakwenda katika series hii au tunasema episode mpaka tumalize, twende mpaka utawala wa mwisho, lile jiwe kubwa ambao likawa mlima mkubwa likajaza ulimwengu. Kwa tafsiri tuweze kuona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Naam. Nafikiri tumekuwa na kipindi kizuri, labda tumalizie tu tukijipanga tena kwa ajili ya kipindi kijacho. Naam, kwanza nimshukuru Mungu kwa kuweza kutujalia kuzungumza tena leo katika kipengele hichi, lakini tunaendelea na harakati zetu kama tulivyosema siku zote. Ndugu zangu, tuna mambo ya msingi kama nilivyowahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwamba tumekaribia katika Eid al-Udhuhiya. Tunahitaji wale watu kwenye kutusupport kuhusu vichinjwa vile na kuwasapoti wale mayatima, nao watoto wawili inshallah nao na picha zao nazo na wazazi wao wapo wadogo sana. Wengine nimepata wengine wawili, mmoja na miaka 3, mwingine na miaka 6, wote wanahitaji support yenu katika wakati wa sikukuu hii, upande wa mavazi na vitu vingine. Kwa hiyo niwaombe kwa hili, wale watakao kuwa na uwezo wanaweza kutusupport. Lakini la lingine tuseme kwamba natoa namba ya simu kwa watu wenye maswali, lakini kadhalika kwa wale wenye kuweza kusapoti harakati zetu. Namba ya simu ni 0714829191, 0714829191. La mwisho, tuendelee kusubscribe katika channel hii ya Simulizi, tuendelee kupata sehemu ya tatu, episode ya 3, tukizungumza unabii wa kitabu cha Danieli 2:1. Na inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu na ufahamu. Kwa hiyo machache niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salam.